najua nakuchelewesha, wengine waleza kuwa nakula sapa na nini kule juu, lakini unapoenda, enda kula ambia Masinde Muliro, najua mtakutana, maana wewe una roho safi mama. Ambia Masinde Muliro ulituacha kwa tabu sana. Ambia Masinde Muliro siku hizi tukitaka kuoa tunalipa 1150. Ambia Masinde Muliro ya kwamba kina mama wananunua sukari bei kali sana. Na mimi naambia ndugu yangu Moses Masika Wetangula ambaye baba amenilea. Kidogo ni kama unitupeleka mahali pabaya. Kidogo ni kama ulitudirect mahali pabaya. Lakini mimi naongea na wewe kwa heshima Weta. Naongea na wewe kwa heshima. Wakati mwingine usijaribu kutupeleka kwa kiongozi ambaye ananyanyasa watu. Mimi niliingia kwa sababu ya Weta. Wewe William Samuel Ruto, wale wana record hapa. Wewe sio kiongozi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe sio kiongozi mbele ya Mwenyezi nini? Wewe uwezi danganya wananchi na kuambia wananchi kwamba mama mboga sijui nani na nani. Mama mboga mnaona huyo mtu? Kwa hivyo wewe William Samuel Ruto, jua mambo yako ni tamu moja uende nyumbani. Mambo ya asala iko hapa kweli? Wangapi wanasema riswa? Riswa.